Nauma! Swala la ndoa sio tatizo. Jamani, mimi natamani niishi na wewe, nakuomba jamani, please usinifanyie hivi. Mimi na wewe kuachana haiwezekani. Unaweza kunipa mimba mimi? Shakwambia nenda uambie una uwezo. Unajua kupekua pekua nikavikuta vile vyeti. Nahisi kukata tamaa. Kimfahamu huyo aliyokupa hiyo mimba. Mimi ndio mkata mkaa, yani ukisikia mkata mkaa. Bia yangu unywi. Sawa. Wewe fazaka soko na kucheza. Mimi sikuchezee. Kama utaki kuna amgoi sawa. Naondoka.